Kwanza, I'm shocked. Mimi nikiona huyu mtu saa ingine na switch off. Kila siku naona citizen nikiweka citizen TV. Namuona nasema now what is this? Na switch off until anatoka. Na niseme kwa namna hii, na niseme honestly, very painfully so. Kwa sababu he does not believe in anything that he says.